Fikiria kwa muda mfupi, chupa ya maji uliomaliza leo na kuitupa kwenye mfereji au mtoni inaweza kubaki hapo kwa zaidi ya miaka 1000 bila kuharibika kabisa. Wataalamu wa mazingira wanaeleza kuwa plastiki nyingi zinazotumika kutengeneza chupa zimetengenezwa kwa kemikali ngumu ambazo bakteria na viumbe vingine wa asili hawawezi kuzivunja kwa urahisi. Hii ina maana kuwa taka ya plastiki inayotupwa leo inaweza kuendelea kuwapo hata baada ya vizazi vingi kupita. Hali hii imekuwa changamoto kubwa duniani kote, ikiwemo Tanzania, ambako mito, mabwawa na fukwe za bahari ya Hindi zimeendelea kukumbwa na ongezeko la taka za plastiki. Kinachofanya plastiki hizi zidumu kwa muda mrefu zaidi ni mazingira yenyewe ya maji. Kwa kawaida, mwanga wa jua huchangia kuifanya plastiki ichakae taratibu, lakini chupa inapozama ndani ya maji au kufunikwa na matope chini ya bahari, ziwa au mto, hukosa mwanga wa kutosha wa jua unaoweza kurahisisha uchakavu wake. Matokeo yake ni kwamba taka hizo huendelea kubaki kwenye mazingira kwa mamia au hata maelfu ya miaka. Kadiri muda unavyosonga mbele, taka hizo huathiri viumbe vya majini, shughuli za uvuvi na hata ubora wa maji yanayotegemewa na jamii kwa matumizi mbalimbali. Ikiwa plastiki ni tatizo kubwa, chupa za kioo nazo zina historia ya kipekee zaidi. Wanasayansi wanaeleza kuwa kioo kinaweza kudumu kwa mamilioni ya miaka bila kuharibika kwa sababu za kimsingi kutokana na mchanga uliosindikwa kwa joto kali. Tofauti na vitu vingine vinavyooza au kuliwa na vijidudu, kioo hakivunjwi kirahisi na mchakato ya kawaida ya asili. Hii inaonyesha kuwa kila taka inayotupwa ovyo kwenye mazingira inaweza kuwa na athari za muda mrefu zaidi kuliko ambavyo wengi hufikiria. Hata hivyo, matumaini mapya yanaanza kuonekana kupitia tafiti za kisayansi. Nchini Japani, Profesa Takuzo Aida kwa kushirikiana na watafiti wa Chuo Kikuu cha Tokyo wamefanikiwa kutengeneza aina mpya ya plastiki inayotokana na mimea. Tofauti na plastiki za kawaida, nyenzo hiyo inaweza kuyeyuka na kutoweka kabisa ndani ya maji ya chumvi baharini katika muda wa saa chache. Jambo la kuvutia zaidi ni kwamba ugunduzi huu hauachi mabaki ya chembe-chembe ndogo za plastiki ambazo zimekuwa zikihusishwa na madhara kwa viumbe hai na afya ya binadamu. Kwa Tanzania, ambako bahari, maziwa na mito ni sehemu muhimu ya maisha na uchumi wa wananchi, teknolojia kama hizi zinaweza kuwa sehemu ya suluhisho la baadaye. Hata hivyo, jukumu kubwa linaanzia kwa kila mmoja wetu leo: kupunguza matumizi ya plastiki zisizo za lazima, kutumia tena vifaa vinavyowezekana kutumika mara nyingi, na kutotupa taka kwenye vyanzo vya maji. Ni hatua ndogo zenye matokeo makubwa kwa mazingira. Kadiri tunavyolinda miji yetu, ndivyo tunavyohifadhi afya, uchumi na urithi wa mazingira kwa vizazi vijavyo.